Mada niliyonayo siku hii ya leo, msikilizaji, ni sadaka zinavyowaponza Wakristo. Wakristo ni watu gani? Naomba tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa mbinguni, kwa neema yako umetupa nafasi kupitia redio hii kulisikia neno lako. Mungu Baba, uliyesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. Zungumza Baba Mungu na watu wako uliowaumba kwa mfano wako siku ya leo. Wakasikie neno lako, wakaweze kuona ni jinsi gani sadaka zinaweza kuwaletea faida kubwa na vile vile zinavyoweza kuwaletea majanga wasipokuwa makini na kuheshimu sadaka wanaoitoa mbele za uso wako. Bariki Baba Mungu msikilizaji kila mmoja pale alipo, na bariki mtangazaji na kituo hiki kwa ujumla, kiweze kuendelea kurusha matangazo kwa mataifa yote. Naomba haya Baba Mungu katika jina la Yesu mwokozi wetu, amen. Mada kama nilivyotangulia kusema ni kwamba sadaka zinavyowaponza Wakristo. Sadaka zinavyowaponza Wakristo. Kabla hujafika mbali, sisemi kwamba utoe sadaka nyingi, hiyo sio mada yangu, sawa. Sisemi unatoa sadaka kidogo, hiyo sio mada yangu. Mada yangu ni kwamba unapotoa sadaka, iwe ndogo, iwe nyingi, Mungu ndo anayejua kwamba umemdanganya au hujamdanganya. Mimi hilo halinihusu. Lakini utoaji wako wa sadaka unaweza kuwa ni utoaji wa hasara. Naomba tuliangalie neno la Bwana wetu Yesu Kristo liweze kusaidia kuelewa, je, utoaji wako ni wa hasara au ni wa faida? Mathayo sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 21. Mathayo sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 21. Kuna maneno yafuatayo, msikilizaji. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila anayemuonea ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfyolea ndugu zake itampasa baraza. Na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Patana na mshitaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Haleluya. Bwana Yesu anaonyesha wazi kwamba yeye ndiye boss wa maisha yetu. Yeye ndiye bosi wa neno la Mungu. Anasema zamani mlisikia hivi kwenye agano la kale, lakini mimi sasa nimekuja, bosi wa mabosi. Sawa. Nimekuja nawaambia hivi. Ukimwonea mwenzio hasira, ukimwonea tu hasira, huna tofauti na muuaji. Sawa. Kwa hiyo tu ameua, amefanya dhambi kubwa sana. Ameua, amefanya dhambi kubwa sana. Amezini, amefanya dhambi kubwa sana. Yesu akasema ukimtamani tu mwanamke umeshazini naye. Ukishamtamani tu umezini. Sasa naomba tuangalie katika hali ya kibinadamu, hili linaonekana ni gumu sana. Lakini Yesu akasema kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Alafu Baba akasemaje? Akasema kwake aaminie yote yanawezekana. Ukiamini tu tayari kama ni simu umeichaji, umeweka kwenye moto, inapata umeme. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Sasa wewe unajiita Mkristo, maana kama muamini Yesu Kristo, nisikilize. Haleluya. Usikilize. Hasira yako kwa mke wako, kwa mume wako, hasira yako kwa bosi wako, kwa jirani yako, hasira yako kwa mtu ambaye anakusema vibaya, hujamkosea, tena labda umemsaidia sana, lakini anakusema vibaya, umemsaidia sana, umemjali sana, umemuinua, ukampata mtaji, lakini anakusema vibaya, hasira ulionayo juu ya watu kama hao yote, Yesu anasema kwamba mbele za Mungu kuna tofauti na muuaji ambaye anangojea kunyongwa. Una tofauti. Una tofauti kabisa. Sasa kama hali ni hiyo, kama na hiyo hali ni hiyo, Wakristo tufanyeje? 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 Tunasema tunamwamini Yesu Kristo. Tufanyeje?
Yesu akasemaje? Akasema hivi. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza kwenda mbele, akasema hivi, mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Matawi hayawezi yakazaa matunda inapokaa pembeni ya mti wenyewe, lakini tawi likikaa ndani ya mti litazaa matunda. Akasema kadhalika na nyinyi wanafunzi wangu, na nyinyi wa Kristo, hamwezi mkafanya jambo lolote pasipo mimi. Haleluya, ni mstari wa 5. Akasema pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Haleluya. Sasa wewe unajitegemea mwenyewe kwamba unaweza ukashinda hasira, unaweza ukashinda wivu, unaweza ukashinda uongo, unaweza ukashinda uongo unani uzinzi, unaweza ukashinda wivu. Wewe unajitegemea mwenyewe. Mungu anakuita mpumbavu. Haleluya. Mungu anakuita mpumbavu. Twende kwenye kitabu cha Mithali. Kwanza mtu ambaye anajitegemea mwenyewe anajiona yuko sahihi. Sawa? Mithali 12 mstari wa 15. Mithali 12 mstari wa 15. Tena kitabu cha Mithali. Mithali 12 mstari wa 15 kuna maneno yanayosema hivi. Njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza mashauri kama unavyosikiliza sasa hivi. Haleluya. Tarudia maneno haya. Anasema njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe. Anajiona yuko sawa. Bali yeye aliye na hekima husikiliza ushauri kama unasikiliza radio hii siku ya leo. Haleluya. Na ubarikiwe. Sawa. Mithali hiyo hiyo 28 mstari wa 26. Mithali 28 mstari wa 26. Mithali 28 mstari wa 26 inasema hivi. Mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali amtumainiaye Bwana atawandishwa. Haleluya. Atawandishwa, atasimishwa, atafanikishwa na Mungu. Haleluya. Atarudia maneno hayo matamu. Mithali 28:26. Mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Haleluya. Ataokolewa. Sorry, nimesoma mstari wa 25 pale. Anasema mwenye nafsi ya kutamani huchochea fitina, bali amtumainie Bwana atawandishwa, atawandishwa. Mwenye mstari wa 26, mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Haleluya. Una busara, ndio maana unasikiliza redio hii leo. Si ya leo. Sawa. Una busara, umeacha vipindi vingine vyote, umechagua redio hii. Hiyo ni busara. Haleluya. Kwa hiyo endeleza busara. Ongezea busara, na busara hii inakwambia hivi. Yesu akasema hivi, unapoenda kutoa sadaka madhabahuni, kweli umeamini kwa kweli, sema wachungaji sema toa sadaka nzuri, na kweli umeleta sadaka nzuri. Leo Jumapili umepanga sadaka nzuri. Unapoenda ukakumbuka kwamba kuna mtu una neno naye, kuna mtu hamjaelewana. Sawa, kuna mtu hajaelewana, iache usitoe. Niache katoe kwanza, nitakao kupata naye kwanza, kwa sababu Mungu anataka watu waishi maisha ya kupendana, ya kufaminiana. Hasa utakuta kanisani wazee wa kanisa wenyewe hawapendani. Wazee wa kanisa wenyewe hawasalimiani. Wachungaji kwa wachungaji dhehebu hilo hilo wanakuwa ni maadui. Kisa wanagombania waskofu. Wao sisi tuko upande wa askofu huyu, sisi tuko upande wa huyu. Wanagombania, hawana amani. Lakini wanasema wameokoka, wanaenda mbinguni. Yesu anamwambia hamna. Hata kanisani hampasi kuingia. Anasema hata kanisani hampasi kuingia. Toke kwanza mkapatane kwanza na ndugu zenu. Mnashangaa wachungaji wanasemana kwenye mitandao. Wanasemana kwenye mitandao, wanapeana vijembe kwenye mitandao. Unashangaa. Haleluya. Unapoteza muda kwenye mambo ambayo hayana maana, wakati Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yatazidishiwa. Sawa. Wewe kama unaona kwamba huyu mtu anapotea njia, huyu mtu anakosea, wewe kazi yako si kumsema kwa wenzio na kumsengenya, kazi yako ni kumwombea. Waombeeni wanaowaudhi, Biblia inasema. Sawa, waombeeni, waombeeni wanaozunguzi, Biblia inasema. Msishindane na mtu mwovu. Yesu alizungumza, akikulazimisha kutembea kilomita moja, tembea mbili. Akikunyang'anya kanzu moja, mpe na ya pili. Akikupiga kishavu la kushoto, mpe na la kulia. Pige na lenyewe aone raha zaidi. Lakini wewe unajua unaenda mbinguni. Haleluya, japokuwa umepigwa kofi. Haleluya. Sasa shida ni nini? Shida iko wapi? Tunajitumainia wenyewe sana. Na ukitaka kuthibitisha kwamba ni jinsi gani unajitumainia wewe mwenyewe sana, huna tabia ya kusoma neno la Mungu. Huna tabia ya kusoma neno la Mungu, huna tabia ya kutafakari neno la Mungu. Utasikiliza kwaya kwa muda mrefu sana.
kwenye TV au kwenye radio, kwenye simu yako, utasikiliza mahubiri kwenye TV kwa muda mrefu sana, lakini muda wa kukaa peke yako saa nzima ukae utafakari neno la Mungu huna. Haleluya, huna. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kukasirika, ni rahisi sana kusema bwana hawa amezidi, bwana akimwaga mboga mimi namwaga ugali. Haleluya. Haleluya. Itakuwa ni rahisi. Lakini Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Twende kwenye kitabu cha Mithali hiyo hiyo 22. Sura 27 22. Mithali 27 mstari wa 22 kuna maneno yanasema hivi. Haleluya. Hata ukimtwanga mpumbavu kwenye kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Nitarudia maneno haya. Hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Haleluya. Anasema hivi, huyo mpumbavu anayekukasirisha, huyo mpumbavu anayekosesha raha, anayekusema vibaya, anayekusengenya, anayekusingizia mambo, anayekuchonganisha na mke wako, anayekuchonganisha na mume wako, anayekuchonganisha na bosi, huyo ndugu anayekusaliza, afa ataongea msemo usiku kucha. Utamsaidia, utamfanya abadilike. Haleluya. Asema chukua kio chake, kiponde kwenye kinu, kama ndo mbadilishe. Hata hivyo haitakusaidia. Haleluya. Unaona jinsi gani tulivyokuwa wajinga, tulivyojisumbua kwa sababu imeandikwa. Vita vyetu si juu ya nyama na damu. Haleluya. Vita vyetu si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya roho na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kuna roho iko ndani ya ule mpumbavu anayekusumbua. Kuna roho ndani ya ule mjinga anayekusumbua, awe ni bosi wako, awe ni jirani, awe ni mke wako, awe ni mume wako. Kuna roho. Sasa roho huwezi kuiponda kwenye kinu. Haleluya. Roho huwezi kuiponda kwenye kinu. Isumbua tu. Kwa hiyo utasema sana, utakasirika sana, sasa unaona pakasirika. Unapokasirika maana kwamba unamzuia Mungu asifanye kazi na wewe. Haleluya. Unapokasirika unamzuia Mungu asikufanye kazi na wewe. Kwa sababu mtumaini Mungu, unajitumainia mwenyewe. Maana unapokasirika, ujumbe unamwambia Mungu niache ifanye mimi mwenyewe. Nitamshughulikia huyo. Akimwaga mboga, mimi namwaga ugali. Tuwe na nishane nani anejua zaidi, sawa? Unaona hapo maneno unajitumainia wewe. Nisome tena maneno ya Yesu, sawa? Maneno ya Yesu tuliyosoma pale. Sasa sikiliza. Mathayo sura ya 5, sawa? Nitasoma kwanza mstari asema hivi. Mstari wa 23. Anasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku kikumbuka ya kwamba ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu uende zako. Upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi wakati uko pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi na kwa kadhi akakupeleka kwa askari na utatupwa gerezani. Amini amini ninakwambia, hutoki humo kamwe hata uiche kulipa senti ya mwisho. Haleluya. Yesu anasema hivi, unapokuwa na hasira na mtu alafu unaenda unatoa sadaka, kwanza unamkasirisha Mungu. Kwa sababu gani? Bado una hasira, maana unajitegemea wewe mwenyewe, lakini unaenda kumtoa sadaka, utakomhonga Mungu. Mungu haongwi. Mungu haongwi kwa sadaka yako hiyo, haongwi Mungu. Patana kwanza na mke wako. Kwa kitabu cha waraka wa Petro sura ile ya 3 mistari 5 ya kwanza, anasema hivi, unapokosana na mke wako na mume wako, hata maombi yenu yanazuiliwa. Kama hamjapatana, maombi yanazuiliwa. Soma mwenyewe waraka kwanza Petro sura ya 3 mistari 5 ya kwanza. Maombi yenu yakazuiliwa. Haleluya. Sawa. Unapomnyima unyumba mumeo au mkeo, Saba Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7, na yenyewe ni dhambi, imeandikwa msinyimane. Eti umekasirika unamnyima unyumba mumeo. Haleluya. Kuna majanga mengi kweli kwenye Ukristo. Yesu anasema hivi, usipopatana na huyo mtu aliyekukasirisha, usipotafuta njia ya kupatana naye, akienda kwa waganga wa kienyeji wakaamua kukuloga, huna ulinzi wa Mungu. Utatembea uchi na kuloga wewe kichaa. Hata hata loga watoto wako, anasema tumkomeje. Yesu anamwaga mboga, ngoja na mimi nimwagie ugali. Au mume wako naye kwa kichaa na kwa kichaa. Sasa wewe unakuwa unalingia mume wako, ngoja tumweke mume wako awe mwevu, unamwona akuta makopo. Sasa unalikuwa unalingia mume wako, ngoja sasa tukuonyeshe. Sadaka yako ikusaidii.
Sadaka kusaidia kusema kwamba unapokuwa na hasira unamtengenezea ngazi shetani apande ndani ya roho yako, apande na kuingia ndani ya familia yako. Waefeso sura ile ya 4 uone. Unapokuwa na hasira unamtengenezea shetani nafasi ya kufanya kazi kwenye familia yako, kwenye ndoa yako au kwenye hata kwenye kanisa lako. Waefeso sura ile ya 4. Alikuwa yuko chini shetani, amekanyaga yuko kwenye miguu ya Yesu, amekandamizwa. Shetani amekandamizwa kwenye miguu ya Yesu, alifanya lolote. Sawa? Ulipofanya tu hasira pa. Sawa? Yule mtu akaenda kwa ngala kenyeji, yetu anamwachia shetani, anamwachia kama vile unamwachia gari, unapoendesha gari unaachia mafuta. Unaachia breki ili uende mbele. Haleluya. Unaachia breki ili uondoke. Sasa Yesu amemkanyaga shetani. Haleluya. Amemzuia. Sasa wewe una hasira unakaa nayo, unajiona kwamba ah, watanijua. Amezidi bwana. Wamezidi mno bwana. Umekasidi kwa wamezidi lakini kanisani unaenda. Nisikilize. Waefeso 4. Waefeso 4. Waefeso 4. Waefeso 4. Waefeso 4 kuanzia mstari ule wa 25. Sikiliza maneno haya. Sikiliza. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kwa maana tu viungo, kila mmoja ni kiungo cha wenzake. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nafasi. Maana anasema hivi msieni, yani ule uchungu na ukawa nao, usiruhusu jua likaisha. Usiruhusu jua likazama. Sasa unampa nafasi ibilisi. Unampa nafasi ibilisi. Sasa ibilisi hachagui. Yesu akasema kwamba mimi nimekuja ili muwe na uzima tele, lakini shetani mwizi huja ili kuharibu na kuua na kuangamiza. Haleluya. Kwa hiyo shetani akija haangalii ni mtoto wako, haangalii ni mume wako, anachakaza tu. Bomoa bomoa. Sasa unataka hayo yakukute? Sawa. Unataka hayo yakukute? Ujanja uko wapi? Sawa. Ujanja uko wapi? La kwanza, lazima utambue kwamba hasira, uongo, wivu na kila kitu havimpendezi Mungu. Sawa. Hivyo vyote havimpendezi Mungu. Sasa ili uweze kushinda hasira, ili uweze kushinda uongo, ili uweze kushinda tamaa ya uzinzi. Sawa. La kwanza, lazima uwe na kiu ya kutaka kuwa mtakatifu mbele za Mungu. Uwe na kiu ya kutaka kumpendeza Mungu wako. Kwa sababu Yesu anasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Haleluya. Akasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Akasema heri wenye moyo safi, maana hao wataitwa watoto wa Mungu. Una uchungu na mwenzio, una hasira na mwenzio, moyo wako umechafuka. Kwa hiyo lazima uwe na nia ya kutaka kumpendeza Mungu kwa moyo wako wote. Na kwa moyo wako wote. Na njia hii itawezekana kwa sababu Mungu atakupa uwezo wa kushinda hasira iwapo umeonyesha nia ya kumtafuta yeye, kwa sababu imeandikwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake kwa bidii, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Na neno la Mungu halirudi bure. Haleluya. Ukitoa kipaumbele kwenye ufalme wa Mungu, hayo mengine yote yatawekwa sawa. Haleluya. Ukiweka kipaumbele kwenye neno la Mungu, ukiweka neno la Mungu kwenye neno la Mungu, ukalipa kipaumbele kwa tafakari mara kwa mara, utamwona Mungu akikupigania. Utamwona Mungu akiwabadilisha maadui zako wakawa marafiki. Huo ndio mpango wa Mungu. Unapopendeza Mungu, Mungu ataweza kufanya hata maadui zako wakawa marafiki zako. Tuangalie kitabu cha Mithali sura ya 16. Mithali 16 mstari ule wa 7. Sikiliza. Mithali 16 mstari wa 7 nasema hivi: njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Haleluya. Ndarudia. Mithali 16 mstari wa 7. Sema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Yaani ni Bwana anaingilia kati. Haleluya. Bwana ama Bwana aliyekufia msalabani, Bwana Yesu anaingilia kati. Mwanamke akaja kwa Yesu, amekaa Yesu kwa Mafarisayo kwa watu wa dini.
Na amekaa Yesu amealikwa kwa watu wa dini, akaja mwanamke mmoja kahaba, anampaka mafuta, anambusu miguu. Yule Farisayo mtu wa dini akasema huyu angekuwa nabii, Yesu angekuwa nabii, angegundua huyu ni mwanamke wa aina gani. Haleluya! Yesu akaja kaza kumtetea yule mwanamke, akasema wewe Simoni, nimekuja hapa hujanyosha miguu yangu. Huyu mwanamke amenyosha na machozi yake. Nimekuja hapa hujifuta vumbi miguu yangu. Huyu mwanamke amefuta vumbi miguu yangu kwa nywele zake. Wewe unajiona una haki? Huyu kwa kuwa amependa, ameonyesha upendo wake kweli kweli, amesamehewa dhambi zake zote. Haleluya! Kwa kuwa ameonyesha upendo wake kweli kweli, ametoa kipaumbele, hakujali watu. Hakujali watu atakisema nini? Hakujali watu wanafanya nini? Akaja hapa akafanya hivi vitu kwa sababu anajua. Haleluya! Mwanamke mwingine akaja akamwagia mwa Yesu perfume nzuri sana. Wanafunzi wa Yesu akasema, hii ingeuzwa ikiungua kwa maskini. Yesu akasema, hamjui mnalolisema. Haleluya! Kwa hiyo hata Wakristo wenzio, wachungaji watakusema vibaya. Usikatishe tamaa na wachungaji, usikatishe tamaa na watu aina yote, muangalie Mungu wa miungu. Haleluya! Bwana wa mabwana. Haleluya! Kwa maana hao ni viongozi vipofu. Haleluya! Kwa hiyo jambo la msingi, utoe kipaumbele kwa Mungu. Sawa? Isaya 66. Isaya 66. Naona muda wangu unakwenda kidogo hapa. Isaya sura ile ya 66. Isaya sura ile ya 66. Isaya 66 kuna maneno yafuatayo. Isaya 66 kuna maneno yafuatayo kuanzia mstari ule wa kwanza. Sikiliza. Isaya 66 anasema hivi. Bwana asema hivi. Mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Haleluya, anaendelea Bwana. Anasema hivi. Ni mahala gani mtakaponitengenezea ili niweze kupumzisha? Maana mkono wangu ndio ulioumba vyote hivyo. Vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye mtu nitakaye muangalia kwa makini. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae anaposikia neno langu. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye anayemuua mtu. Na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa. Na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe. Na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezikataa njia zangu, wamefuata njia zao wenyewe, na nafsi zao zinafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyo yafurahia. Haleluya! Mungu anasema hivi, nitakaye mheshimu na kumwangalia na kumjali zaidi ni yule ambaye anasikia neno langu na kutetemeka, na anapoona amekosea wapi hapo kusawa, anatetemeka na ana nia ya kutaka kulifanya. Lakini anasema hivi, yule anayetoa sadaka hana tofauti na anayeua mtu. Mstari wa ngapi? Anasema hivi. Mstari wa tatu. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama amuaye mtu. Unaona? Anatoa sadaka ya ng'ombe hizo za agano la kale, anapata zawadi ya ng'ombe. Sawa. Unatakiwa utoe zawadi ya ng'ombe. Damu inaenda madhabahuni, ni damu ya kondoo. Sasa anasema hivi, ambaye haendi sawa neno la Mungu, hana muda na maneno ya Mungu, hatoki mbele kusoma neno la Mungu na kutafuta neno la Mungu, anapotoa sadaka yake sio ni ya shukrani, ni kama vile badala ya kupeleka damu ya kondoo madhabahuni apeleka damu ya nguruwe ambayo ni najisi kipindi cha agano la kale. Kwa hiyo kuona jinsi gani wanadamu wanajitengenezea majanga, Wakristo wanajitengenezea majanga. Mungu anasema hivi, mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chake. Hiyo ni agizo kutoka Mungu. Nao sasa mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake. Sasa wewe huna muda neno la Mungu, lakini unaenda kutoa sadaka zaka vizuri kabisa, una muda, unamkasirisha Mungu. Ukisoma Mithali 28, sawa? Mithali 28, twende pale Mithali 28. Mithali 28 inasema hivi, namalizia jamani, muda wangu umenishia. Mithali 28 mstari wa 9. Nasema hivi. Yeye aligeuzae sikio lake asisikie sheria ya Mungu, hata sala yake ni chukizo. Haleluya. Yeye aligeuzae sikio lake asisikie sheria ya Mungu, hata maombi yake ni chukizo. Kwa nini la kanisani unafuata nini? Kuti una amani na ndugu yako, una amani na bosi wako, unafuata nini? Kwa nini jambo la msingi kwamba pale unapokuwa mtu wa hasira, tambua kwamba uko chini ya utawala wa shetani. Uko chini ya uongozi wa shetani. Namalizia na Yakobo. Yakobo sura ile ya 3.
Yakobo sura ile ya tatu. Yakobo sura ile ya tatu. Kuanzia mstari ule wa 13. Yakobo sura ile ya tatu kuanzia mstari ule wa 13. Kuna maneno yanasema hivi. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile itokayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Haleluya. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Haleluya. Fanya amani, patana na ndugu yako, patana na mtu ambaye amekuudhi, badala ya kuendelea kununa nuna, badala ya kuendelea kukasirika, una uchungu moyoni. Lakini Biblia inasema kwamba tabia hiyo ni ya kibinadamu na ni ya shetani. Oh, mimi ni binadamu bwana, mimi ni binadamu bwana, na mimi ni binadamu bwana. Unajitetea kujui shetani ameshakuvaa. Sawa, mimi ni binadamu, mimi na namba na nabii bwana, na mimi namba na mimi naumia, na mimi ni binadamu bwana. Haya, umemweka Mungu pembeni, ngoja kuendea kwa wachawi sasa. Sawa, si naye ni binadamu, tayari naona binadamu kwa binadamu. Wakati umeambiwa vita vyako si juu ya nyama na damu. Sawa, lakini bado na eti ni Mkristo huyo. Mimi bwana, mimi ni binadamu bwana, na mimi ni binadamu na mimi naumia. Mkristo hupaswi kusema hivyo. Haleluya. Vita vyetu sio juu ya nyama na damu, bali ni juu ya roho. Sawa, kwa hiyo mtume Yakobo anasema hapa, anasema wivu wote, uchafu wote, masingiziano yote, hasira zote, hayo yana tabia za kibinadamu, lakini sio ya Mungu, na yametoka kwa shetani. Shetani anauvaa mwili. Haleluya. Wanaongozwa na roho, hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwa na mwili, hao ni wana wa shetani. Soma Warumi sura ya 5 utaona. Wanasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 5 kwenda mbele. Sawa, unaona, wanaongozwa na roho. Ungezo na roho, neno la Mungu ndio roho wa Mungu. Amesema kwamba usitoe sadaka. Iache, katoe kwanza kapatane na wenzio. Sasa kwa nini wewe unatoa sadaka kimya kimya unajifanya? Unajiona mtakatifu sana, umetoa sadaka nyingi. Haitoshi. Ni Dr. Paul Nelson kutoka Mwanza, ninakuletea kipindi kila siku ya Jumapili. Unaweza kutembelea channel yangu ya YouTube, ina mafundisho ya vipindi vya huko nyuma. Channel yangu ya YouTube inaenda kwa jina la Kufanikiwa Tubu. Kwa hiyo kama hujatubu dhambi zako, tubu, mkaribishe Yesu katika maisha yako, akusamehe dhambi zako. Alafu Yesu aliyesema kwamba mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi, pasipo mimi hamwezi kufanya lolote, atafanya kazi ndani yako. Haleluya. Anza kwa toba kama hujatubu dhambi zako, na mkaribishe Yesu katika maisha yako, kwa sababu Yesu amekupenda, akafa msalabani kwa ajili yako ili uweze kuwa na uzima. Uweze kuwa na uzima na kuwa na uzima tele, na ili uweze kufanikiwa na kushinda yote ambayo unaona kwamba ni magumu, kwa sababu kwa Yesu yote inawezekana, na Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ubarikiwe msikilizaji, na Mungu akubariki sana, na asante mtangazaji kwa nafasi hii ulionipa, na Mungu ibariki kituo hiki cha matangazo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.